Daniel! Zahra! Daniel alimuita na yeye akiwa ameshangaa na kutoa macho na kushikwa na kigugumizi cha kuongea. Na kanisani watu walishangaa, lakini ghafla Daniel alimwachia mkewe mkono. Watu walizidi pato na butwa na kumwangalia yule binti Zahara akiwa amesimama na huku machozi yakimtoka. Daniel alibaki medua. Zahara, nisamehe. Daniel aliongea huko akimsogelea. We Daniel, una nini? Mke wa Dani, aitwaye Lulu, alimuuliza mumewe. Wazazi wa Dani na Lulu wakiwa nyuma, wao wanajipongeza walivyoangalia mbele, waliona watu wamesimama sehemu moja. Ilibidi wasogee eneo lile la park, walikuta hali ya sintofahamu. Wanamuona kuna binti analia na Daniel pia machozi yakimtoka. Jamani, kuna nini hapa? Mama, mimi hata sielewi. Namuona mwanamke tangu amefika hapa analia tu, analia na Daniel ndo kama unavyomuona. Daniel, kuna nini hapa? Baba yake Daniel pia aliuliza, lakini Daniel hakujibu kabisa. We binti, una nini? Mbona hivyo? Mama Daniel alimuuliza Zahara, lakini Zahara ndio alikuwa kilia tu. Zahara, tuondoke bana. Si ushashuhudia au? Joyce alimwambia rafiki yake huko amemshika mkono, lakini Zahara aliuputa mkono wa Joyce kwa nguvu. Daniel, kwa nini kunifanyia hivi mimi? Hivi ni wewe kweli au unaigiza? Zahara alimuuliza huko akilia. Mume wangu, tuondoke. Lulu alimwambia Daniel na kumshika mkono ili aondoke. Niache. Daniel alimkaripia mkewe Lulu. Mara Zahara alidondoka chini na kupoteza fahamu. No Zahara. Daniel alipiga kelele huko akiwa yuko chini ya Zahara. Mungu wangu, mama we. Zahara, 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 jamani Zahara wangu, Zahara amka. Hey, mleteni gari haraka. Baba yake Daniel aliongea. Huku mkwe Daniel, tangu akalipiwa na mumewe mbele ya watu, alikuwa kilia na mkwe na mama yake ndio alikuwa kimbembeleza anyamaze. Daniel aliona anachelewa kupewa msaada, aliamua kumbeba Zahara na kuanza kutoka naye nje. Wewe Daniel, unaenda wapi sasa na huyo? Baba yake Daniel alimuuliza mwanae, lakini Daniel yeye alikuwa kikimbilia nje na mwili wa Zahara akiwa kaubeba mkononi mwake. Baba, mume wangu. Lulu aliongea kwa sauti yuko kilia. Daniel alitoka nje na moja kwa moja alifika kwenye gari ambalo alitakiwa pande yeye na mkewe Lulu. Alifungua mlango na kumuingiza Zahara ndani. Kisha alitoka na kufungua mlango mbele ya gari. Ndio akajikuta hana ufunguo wa gari. Alitoka mbio hadi kwa matron wake ambaye ni mdogo wake Peter na kumfokea. We Peter, nipe ufunguo. Kwa jinsi Daniel alivyokuwa akiongea kwa hasira, Peter alimpatia ufunguo na baada ya hapo aliingia kwenye gari akiwa yeye na Joyce na kuliwasha gari na kuondoka zake pale kanisani. Daniel aliwaacha wahudhuriaji na ndugu wa pande zote mbili, mke na mume, zikiwa midomo wazi na hawajui nini cha kufanya. Bi harusi alikuwa akilia kwa uchungu akiwa haelewi kwa nini imekuwa vile ilivyokuwa. Mama, kusi gani huu? Na kwa nini tukaelewa kwenye harusi yangu na sio siku nyingine? Lulu aliongea akiwa bado analia kwa uchungu. Jamani, ndugu wa pande zote mbili, tukutane nyumbani wananyamara. Na wageni wengine tukutane usiku kwenye reception. Baba Daniel aliongea na kisha alimchukua mkwewe Lulu kwenye gari ambalo aliingia wazazi wa Daniel na Lulu, na msafara ulianza kuelekea Mwananyamala kwa kina Daniel. Daniel alikuwa akiendesha gari kwa kasi na fujo barabarani na kwa hospitali, na alienda naye moja kwa moja hadi hospital. Walipofika walipokelewa kwa haraka sana, na kila mtu alikuwa akishangaa kwa lile gari walokuja nalo lilivyopambwa na maputo na urembo wa harusi. Zahara aliingizwa emergency room, yani chumba cha dharura. Joyce akiwa analia tu, na Daniel alikuwa reception akiandikisha kadi ya mgonjwa. Alivyomaliza kuandikisha alirudi na kukale poko po Joyce na kuanza kumbembeleza. Bi huyo, bi Joyce. Nyamaza Joyce, usio na wasiwasi. Zahara atapona tu. Daniel aliongea huko machozi yakimlenga lenga. Ghafla nesi alitoka mule emergency room. Daniel alimwahi. Nesi, vipi yale mpenzi wangu? Anaendeleaje? Hali ya mgonjwa wako bado, kwa sababu mapigo yake ya moyo hayapigi, yamesimama. Na hapo kwenye kuyastua mapigo ya moyo, ila hana hali mbaya sana. Cha msingi mwombeni tu. Nesi alimjibu Daniel na kuondoka zake. Umeona sasa Daniel? Kwani Zahara kakufanyia kitu gani wewe mpaka kumtenda hivyo? Joyce alimhoji Daniel
Daniel alishindwa kujibu swali hilo la Joyce, na yeye machozi alianza kumtoka na aliondoka pale kurudi kwenye gari lake akiwa analia huko akiongea. Da, Zahra, nisamee. Mara simu yake iliita, alipokea kwa kuwa baba yake ndio alikuwa anapiga. Daniel, nakwambia urudi kabla ya jioni. Baba yake Dani aliongea kwa jazba na kuikata ile simu. Daniel alikuwa kwenye gari lake, ajue achague nini, arudi nyumbani kwao au abaki hospitalini. Yeye mwenyewe alikuwa kama kavurugwa, alizima gari lake na kuiacha simu yake ndani ya gari. Huku yeye akitoka na kuelekea tena ndani ya hospitali. Alipofika ndani alikuta ndio mwili wa Zahra ukitolewa emergency room. Ukipelekwa udini, huko mgonjwa Zahra akiwa na mipira ya kupumulia. Daniel alivyoona vile alizidi kuchanganyikiwa. Aliamua kumfuata daktari kwenye chumba chake. Akakaa chini akiwa kachanganyikiwa. Dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje? Mgonjwa hali yake sio mbaya wala sio nzuri sana. Presha yake ilishuka kabisa na hata mapigo ya moyo yalikuwa yanapiga kwa mbali sana. Inaonekana mshtuko aliopata ni mkubwa sana. Asante daktari kwa maelezo yako. Sasa anaweza kuamka leo? Inategemea na organi zake zitakavyo function. Kwa hiyo zikiwa active sana, anaweza kurespond haraka na kufumbua macho. Sawa dokta, asante. Basi bwana. Daniel baada ya kupewa taarifa zile na daktari, akatoka na kwenda kukaa kwenye benchi aliyokaa Joyce. Na alimkuta Joyce akiongea na simu. Halo mama, niko huku hospitali maeneo ya Upanga huku kwa mbele kidogo. Zahara amelazwa, lakini ukifika maeneo ya Upanga hebu nipigie nije nikufate. Vipi? Ulikuwa unaongea na nani Joyce? Nilikuwa naongea na mama yake Zahara hapa, nilikuwa nampa taarifa. Daniel baada ya kujibiwa hivyo alijinamia chini. Daniel, nikuulize swali. Niulize tu, usiwe na wasiwasi. Hivi ulipanga kumtenda Zahara au ilitokea tu? Yaani Joyce, sielewi. Sijui nikwambie nini ese. Na sijui kwa nini nimeoa ili hali bado nampenda sana Zahara. Daniel aliongea huko akilengwa na machozi. Unajua Daniel, mimi hata sikuelewi kabisa. Sasa kwa nini umeoa bila kumtaarifu mwenzio? Au ndio njia pekee sahihi uliyoiona ya kumwacha? Joyce aliongea kwa msisitizo lakini Daniel hakumjibu, bali aliinuka huko akiwa analia na kuondoka pale walipokuwepo. Daniel alirudi tena kwenye gari lake na kitendo cha yeye kuingia kwenye gari lake anakuta simu yake ndio inamalizikia kuita. Ina maana ilikuwa inaita na alikuta ina mystical chungu nzima, lakini hakujali zaidi. Alikuwa akilia huku akisema, "Zahara, nisamee mama yangu." Joyce naye alitoka nje na kumchungulia Daniel yupo ama kishaondoka. Alikuta gari bado lipo na kaudi ndani kukaa pale alipokaa. Black Cinderella. Haya sasa, tukirudi kule Mwananyamala, nyumbani kwa kina Daniel. Msafara kutoka kanisani ulifika ndani na baadhi ya ndugu ambao hawakwenda kanisani, tayari taarifa za kilichotokea kanisani walikuwa nazo. Waliwakaribisha wageni sibuleni na familia zote mbili zilikaa chini, huku familia ya Daniel na huku familia ya biharusi. Mimi nataka kujua tu hatima ya mwanangu basi. Kama vipi apewe tu talaka yake tujue moja. Mama Lulu aliongea kwa jazba. Sikiliza dada, hapa talaka itoki wala nini? Hatukumlazimisha Daniel kuoa. Alimleta huyu mama na kututambulisha. Sasa ni watu wa wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa. Baba Daniel aliongea. Jamani, hivi huyu Daniel kweli katutia aibu kiasi hiki? Mama, ulimlazimisha Daniel akuoe? Hapana shangazi. Usijali mwanangu. Yule mwanamke ni mhuni tu. Wewe ndio mkwe wetu. Mimi nishasema, shauri ipo na maandalizi mengine yaendelee, na huyo Daniel mimi mwenyewe nitamfuata na kumleta mahali husika. Baba aliendelea kusimama kwenye msimamo wake kwa shauri ipo. Sawa, mimi namchukua mwanangu na mpeleka saluni. Ila mpaka muda kuingia kumbini Daniel hajafika, basi mwanangu hataingia kumbini. Na ndoa itaishia hapo hapo. Mama yake Lulu aliongea na kumuinua mwanae kwenye kiti waondoke. Sawa, haina shida. Baada hapo ndugu wa Lulu alinuka na wao kutoka nje kupanda magari na kuondoka zao, kuacha ndugu wa Daniel wakiongelea hiyo habari ya ndugu yao. Wengine walimtukana Zahara kwa kumuita muhuni kwa kitendo hicho. Baba Daniel yeye alikuwa akipiga simu ya Daniel lakini haipokelewi. Mume wangu, wewe acha kumpigia kwanza. Nyinyi niachieni tu. Kupokea atapokea na ukumbini ataenda. Baba Daniel aliongea akiwa anaendelea na zoezi la kuipigia namba ya mwanae.
Baba, mimi nadhani tusiwe na wasiwasi. Tutumie namba yake ili tujue yuko wapi kwa kutumia Google Map. Mdogo wake Daniel, Peter, alitoa wazo hilo. Harakati za kumtafuta Daniel ziliendelea kujua yuko sehemu gani. Baba yake Daniel aliendelea kuongea na baadhi ya waliko waliokuwa kiuliza kama sherehe itakuwepo jioni, uhakikishe kama jioni utakuwepo ukumbini. Halo, baada ya sogea pale ukumbini basi. Shughuli yetu iko pale pale kama kawaida. Baba Daniel alitoa maelekezo. Baba, njoo basi tayari nishajua alipo. Yule mdogo wake Daniel alimuita baba yake. Baba Daniel alisogea kuangalia. Umeona hapo keki mshale hapa? Ndipo alipo kaka. Peter, mdogo wake na Daniel alimuonyesha baba yake. Baba, hii laptop tusende nayo kwa sababu tayari nishajua alipo. Baba Daniel baada ya kuambiwa hivyo alinuka na kuingia ndani kwake na kuvaa shati na kutoka na ufunguo wa gari na kuondoka zao yeye na mwanae Peter. Black Cinderella. Na msikilizaji, tukirejea tena kule hospitalini alipolazwa Zahara. Tunamuona Daniel akiwa kwenye gari lake, alimuona mama yake Zahara akiingia kwa kasi huku akionekana amechanganyikiwa. Daniel alizidi kuchanganyikiwa, aliliwasha gari lake ili aondoke zake kwa kuogopa kuonana na mama yake Zahara. Daniel alitoka na gari lake mpaka nje hospitali na kusimamisha gari lake pembeni. Yani kweli mimi namkimbia Zahara kabisa hivi hivi jamani? Daniel alijiuliza. Daniel alishuka kwenye gari na kuingia tena ndani ya hospitali. Lakini safari hii alienda kaa sehemu ya mapokezi na simu yake iliacha kwenye gari na ilikuwa ikipigwa na watu mbalimbali. Joyce alikuwa amekaa kwenye benchi na kujinamia. Mama Zahara alifika kwa kasi. Joyce, yuko wapi Zahara? Mama, Zahara yupo. Sawa, Zahara yupo, yuko wapi? Na kafanya nini? Kama kagongwa na gari, niambie tu kweli mwanangu, sinifichi. Mama Zahara alijikuta akiuliza maswali mengi kwa mfululizo. Mama, Zahara hajagongwa na gari wala nini. Sasa kafanyaje mwanangu? Mama, Zahara leo amemfumania Daniel akioa kanisani mbele ya macho yake. Ndipo alipopoteza fahamu na tukamleta hapa. Ina maana ni Daniel huyu huyu ninayemjua mimi ama? Mama Zahara aliuliza kwa kushangaa. Ndiyo mama, ndo yeye huyo huyo Daniel unayemjua wewe. Daniel, Daniel, dah, mwanangu yuko wapi? Kwanza nataka ni muone. Amepelekwa wodini, lakini mpaka sasa hatujaruhusiwa kumuona mama. Joyce alijitahidi kumjibu mama yake Zahara ambaye alikuwa akilia tu. Na Joyce akawa na kibarua cha kumbembeleza mama Zahara. Yoni mwanangu. Mama. Daniel. Mama, nyamaza basi. Mwanangu ndo huyo huyo. Zahara atapona, nyamaza mama, usilie. Nyamaza mama, atapona Zahara, sawa eh? Mnielewa mama. Mara daktari alitoka wodini na kuwasogelea mama Zahara na Joyce na kuwauliza. Nye ndo ndugu zake wa Zahara? Ndo sisi baba. Yuko wapi yule mkaka aliyevaa suti? Daktari aliuliza na kumfanya mama Zahara kushangaa kuhusiana na huyo mtu anayeuliziwa na daktari. Ni nani? Alimtazama usoni Joyce. Ametoka nje mara moja. Joyce alimjibu daktari. Ni nani kwani huyo? Haya sasa, mama Zahara alimuuliza Joyce. Okay, basi nitamwambia aje kwenye chumba changu. Na mgonjwa wenu yuko wodi namba 4 na sasa ni ruksa kumuona. Daktari aliongea na kuondoka. Joyce, kwani ni nani huyo mwanaume? Mbona kaa kimya unijibu? Mama, huyo ndo Daniel. He? Kumbe Daniel yupo. Mama Zahara aliongea na kuinuka kwanza kuelekea wodi namba 4 na Joyce alifuata nyuma. Walipoingia wodini kumuona Zahara, mama Zahara hakuamini kumuona mtoto wake anapumulia mipira. Alianza kulia upya na Joyce naye alilia, ikawa hakuna kumbembeleza mzaa. Zahara mwanangu. Kama kuta kipi mama? Daniel, Daniel, unaniulia mwanangu. Zahara, Joyce mwanangu. Ilikuwa ni vilio kama maombolezo. Hivi, uliniambia Daniel yupo eh? Mama Daniel alimuuliza Joyce kwa hasira. Ndiyo mama, ukiliona gari hapo nje lina maputo maputo, jua ndio hilo. Joyce alimuelekeza mama Zahara. Mama Zahara alitoka ndani ya wodi kwa kasi na hasira. Alipofika nje hakuliona. Alibaki amesimama na kudua, akiliangalia lakini hakuliona. Alisikia sauti ikimuita. Mama. Mama Zahara aligeuka nyuma na kukutana Daniel uso kwa macho. Mama Zahara hakuuliza, alimvamia na kuanza kumshambulia Daniel kwa makofi. Na watu walikuwa pembeni walishangaa kwa tukio hilo. Daniel alibaki amesimama tu pinde kidogo na mkewe. Akurudisha wala kumzuia kumpiga. Watu walimtokeza kwenda kumuulia ule ugomvi kwa kumtoa mama Zahara umweke pembeni. Nitakufanya kitu kibaya sana Daniel. Uniachie nisitaki.
Mama Zahara aliongea. Mtiti ulikuwa nje ulikuwa sio wa kitoto. Kufanya walinzi na watu walikuwa ndani ya hospitali watoke nje kuja kuamulia na kuangalia je kuna nini. Mara baba na mdogo wa Daniel walifika pale hospitalini na kuingia hadi ndani, na kwa kushangaa walimkuta Daniel akiwa kapiga magoti kwa Mama Zahara akimwomba msamaha. Mama, naomba unisamee. Tafadhali mama, naomba unisamee. Baba Daniel alipigwa na butwa na kujiuliza, huyu ndio mwanangu? Ni mzima kweli au anaumwa? Alijiuliza swali lilokosa majibu. We Daniel, alimuita mwanaye kwa sauti ya hasira. Daniel akainuka na kugeuka nyuma uso kwa uso na baba yake mzazi. Daniel alimwangalia baba yake lakini hakujali wala nini. Niache mimi Daniel. Hivi unajua sasa hivi mwanangu yuko kwenye hali gani? Huo msamaha wako unaniomba mimi unanisaidia nini? Hebu nenda ndani kwanza ukamwone mwanangu afu ndo uje hapo useme nikusamee. Mama Zahara aliongea kwa hasira na akiwa analia. Daniel alianza kuondoka kwenda wodini kumwangalia Zahara. Na hakuwa na habari na baba yake wala mdogo wake. We Daniel, umetuona au dharau? Baba Daniel alimwambia mwanaye ambaye alikuwa ndio anaondoka kumuona Zahara. Daniel alisimama na kumwambia baba yake, baba, nyie nendeni tu nyumbani, mimi nitarudi, msio na wasiwasi. Unanjibuja wewe mpumbavu? Baba Daniel aliongea kwa hasira na kumsogelea mwanaye, na alipofika karibu yake alimpiga mwanaye ngumi moja ya pua. Yala! Baba, pua yangu. Ah, baba. Yep. Daniel alipiga kelele kwa maumivu. Peter alimsogelea baba yake kumzuia ili asiendelee kumpiga kaka yake. Mama Zahara alikuwa kimya akiwaangalia huku na baadhi ya wateja wa ile hospitali wakiangalia pia. Baba, kwa nimefanya nini mpaka unipige baba? Wataka nikuongeze nyingine? Ninachotaka wewe ni kuona nyumbani uende ukajiandae na sherehe, sawa? Achana na huyo kaaba wako. Baba Daniel alivyoongea hivyo, kauli ilimuumiza sana Mama Zahara. Alimvamia baba Daniel na kuanza kumshushia naye vibao vya kutosha. We mzee ushie hapo hapo na ukome kumuita mwanangu kaaba. Unajielewa kweli wewe? Na umuulize mwanao vizuri, Zahara ni nani katika maisha yake? Unamuita mwanangu kaaba? Kahaba Zahara? Mama Zahara aliongea akiwa amemkunja baba Daniel. Daniel na Peter mdogo wake ilibidi waingilie ule ugomvi kwa kumchomoa Mama Zahara. We Daniel, kaa vizuri na baba yako na umwambie akome kumuita mwanangu kahaba. Zahara kaaba? Pumbavu mmoja nyie. Mama Zahara aliongea huko akijifuta machozi ya hasira. Daniel, hem, naomba tuondoke. Baba Daniel aliongea, lakini Daniel hakumsikiliza babae. Yeye aliingia ndani na kumuona Zahara na mdogo wake alitaka kumfuata kaka yake, lakini baba yake alimzuia asiingie. Peter, muache huyo, atatoka sasa hivi. Mama Zahara alionekana akiwa busy akiongea na simu. Haikujulikana alikuwa anaongea na nani. Alipomaliza kuongea na simu, alimtazama baba yake Daniel kwa jicho kali na kisha alimsonya na kuingia naye ndani. Aya, tukirejea chumbani alipolazwa Zahara, Daniel aliingia kwenye chumba alicholazwa Zahara. Hakuamini baada ya kumuona Zahara amelala kama amekufa na akipumulia mipira. Zahara, nisamee mamangu. Machozi alimtoka. Joyce alikuwa akimshangaa Daniel na alikuwa akijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Daniel aliamua kuoa na kwa nini bado alionyesha upendo kwa mtu aliyemsaliti? Joyce naye alijikuta akitoka na machozi akimwangalia Daniel ambaye alisimama mbele ya kitanda cha Zahara.